Hivyo hapo sasa. Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na ku na mambo tunachakula. Mambo tunachakula. Ndio hiyo sasa. Anyway, naelewa mulu haizi lala nja. Ya nuoneza toka kazi ulale nja kidi. We kidi. Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu najulikana. Muluya hazi lala nja. Hata kama mwana meyamba kukaka. Sira hizi. Ukipata muluya hila analala nja. Kiungana na umu muluya zaa. Fadalia. Hale nipata na mpango wa kando. Hale kupata na mpango wa kando. Ya. Mkiwa wapi? Nyumbani. Nyumbani. Ya, nilikuwa nimeleta kwa nyumba. Ulikuwa umeleta mpango wa kando kwa nyumba. Ya. Akakufumania? Ya, tukaanza vita hapo. Lakini vile alinishinda nikaanguka chini. Alikushinda kwa nguvu? Nilishinda kwa nguvu. Akanitupa chini na akachukua mtoto na akatoroka. Akaenda kwao. Akaenda kwao. Na huu mpango wa kando angeza kukusaidia wakati ulikuwa unaangushwa chini ama ilikuwaje? Hapo yeye naye alirukia kwa dirisha akaenda. Alitoroka kwa dirisha. Ya. Akakuacha umenyane. Akakuacha umenyane na bibi yako. Anakawa ni wacho sasa kama tunangananga. Pole sana. Kwa hivyo baada ya kuenda, kwa sababu umesema ilifanyika 2019, na sasa hivi tuko 2021, tukaribu kumaliza 2020. Hilo ni miaka mingapi? 3 years. Yeah. Umekuwa ukiongea na yeye tangu waende? Tulikuwa tunaongea. Anasema nini? Anasema tu wacha nipoe kwanza nitakuchiti. Miaka mitatu hajapoa. Alienda kwa Nairobi kasi ndio akarudi sasa nyumbani. Yeah. Okay, na wewe mambo ya mipango ya kando umeachana nayo? Kwa sasa vile shikwa. Uliachana nayo, eh?